Wakati mwingine mwanadamu hulikimbilia jambo na ikawa ni shari kwake. Na wakati mwingine hulikimbia jambo na ikawa ndio kheri yake. Na sote hatujui. Ajuaye ni Allah subhana. Hivyo basi, pima, utafakari na umshauri yeye subhana. Na uridhike kwa alilokupangia. Vyema tafakari ndipo amua, upime vizuri kulitambua, tena tahadhari kuamuliwa, si kila shauri kulichukua, waenda ilo kheri, ndo ilo kosewa. Huu ni wasia, ndugu yangu na kupashika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia, ndugu yangu na kupashika, takusaidia duniani utafaidika. Ajua kheri mola rabuka, yake khitiari njema hakika, haiwi ni shari akiridhika, basi mshauri siwe na shaka. Yasije mazuri yakakuponyoka. Huu ni wasia, ndugu yangu nakupashika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia, ndugu yangu nakupashika, takusaidia duniani utafaidika. La kuamuliwa lina utata, moyo hushukiwa kajitafuta, na pakurudiwa umeshatoka, mwisho taelewa yakikufika. Ulokiambiwa mwisho utajuta. Huu ni wasia, ndugu yangu nakupashika, takusaidia duniani utafaidika. Huu ni wasia, ndugu yangu nakupashika, takusaidia duniani utafaidika. Ya mwisho habari tahitimisha, keti ufikiri pima maisha. Hii ni dahari inatikisha, ni kama bahari aishi rasha, kipata bandari isha kuchokesha. Vyema tafakari ndipo amua, upime vizuri kulitambua, pena tahadhari kuamuliwa, si kila shauri kulichukua. LVS Record.